Hamjambo wanafunzi, karibuni kwa somo letu la Kiswahili. Leo ni Jumatano, tarehe 7, mwezi wa 10, mwaka wa 2020. Kumbuka kuna siku 7 za wiki. Siku 7 za wiki kuna Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Na siku ya leo tutasoma juu ya tarakimu, numbers, tarakimu. Unaandika jina ya nambari, the number name. Kwa mfano, hii ni moja. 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 Ini mbili, two, mbili, mbili, tatu, three, tatu, tatu, nne, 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 tano, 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 sita, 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 six, saba, saba, nane, nane, na, ne, tisa, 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 kumi, kumi, kumi. Kazi yetu ya leo ni kuandika tarakimu. Kuandike jina ya nambari. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Mwe na siku njema.